Kwa hiyo swala la kanuni, kanuni kwa sheria zinatungwa na waziri mwenye dhamana husika. Kwa hiyo tumeshamwandikia waziri mwenye dhamana husika na tumeshamwambia ukakasi uliopo. Mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa, huenda ameshajibu huko nyuma, lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa sijaona majibu yake ya masuala mbalimbali ambayo tumemwandikia yanayohusiana na huu uchaguzi. Nadhani labda alikuwa busy na nini, unajua waziri wa TAMISEMI yuko busy sana na mambo, ana mambo mengi sana. Sasa tuna imani atafanyia kazi. Lakini pili, ni wito wangu kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajue kabisa kwamba jukumu la uchaguzi liko chini ya mikono yao. Kila kura inayopigwa ina nguvu sawa na nyingine. Kura atakayopiga Vincent Mashinji mimi, kura atakayopiga John Joseph Pombe Magufuli, kura atakayopiga Philip Mpango, kura atakayopiga James Mbatia, kura atakayopiga Freeman Mbowe, kura atakayopiga shangazi yangu aliyeko kijijini Buchosa Sengerema huko nani, Kaunda huko, zote zina nguvu sawa, zote zinahesabiwa kwa idadi na wingi wake. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye kura bora zaidi ya kura ya mwenzie. Kwa hiyo tunapokwenda kupiga kura, lazima tuhakikishe kwamba tuliyemchagua, kuna feeling tu, watu ukikaa kijijini, kwa sababu uchaguzi wa vitongoji wa vijiji watu wanajuana, tusidanganyane hapa. Tunajua kabisa kwamba safari hii tukiwa kwenye vilabu vyetu tunakunywa zile pombe zetu za kienyeji, kwa kule kwetu tunaita kiduguku au mbege kwa wenzetu au togwa kwa wengine. Tunajua kabisa nani katika mazingira yetu, katika muktadha huu, anastahili kuwa mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji. Sasa tunapoletewa mtu ambaye hatukupanga, maana yule anakuwa sio kiongozi wetu. Okay, sawa. Kwa hiyo wananchi wachukua tu. Sasa unaposema namna hiyo, hauoni kwamba unatengeneza mazingira ya watu kutokubali matokeo? Kwa sababu kama wewe unasema tujadi kwa kutumia maneno tu yale, nyinyi si mnapeleka mawakala kule? Ndiyo. Hawawezi kutumika wale kuhakiki kuliko watu kusema tu, kwa sababu mwingine anaweza akasema tu kwenye kilabu na nichagua fulani ndo nzuri, kumbe tu kwa sababu wengine wamesema. Kwa hiyo ukitumia kigezo hicho, huoni unatengeneza mazingira hapa ya watu kugomea matokeo haya? Mazingira ya kugomea matokeo lazima yatengenezwe na lazima yawepo. Na tusiogope kusema hivyo kwa sababu moja tu kubwa ya msingi, ni kwamba na imani umesikia kauli watu wanasema kwamba mtangaze yeyote tu hata ambaye akushinda, as long as ni wa chama fulani. Hujasikia hizo kauli mtaani? Na watu wenyewe wameshaanza kuzisikia. Na watu wenyewe wamefika hatua wanasema hata tukiwapigia kura hamtatangaza. Si uona? Kwa hiyo sisi tunaanzia hapo, kwamba kura zimepigwa, wakala kaziona kwamba kura za amethibitisha chama fulani zimeshinda, amethibitisha. Mtangazaji katoka kutangaza mtu mwingine ambaye kura hazikutosha. Kwanza mimi ukiniuliza kisaikolojia, tunaweza nikasema kwamba yule ni mwizi sawa na mwizi mwingine yote. Yaani mwizi wa magari, huyo tendo alilolifanya, mwizi wa nguo nyumbani ukiumanika, wote wako kwenye mizania sawa. Na mbaya zaidi, mwizi wa utashi wa wananchi ni mwizi mbaya zaidi kuliko mwizi anaiba kitu. Kuliko mwizi anaiba labda nguo, saa, simu, kwa sababu huyu anaiba utashi wako. Maana yake anakukata ile nani fikra zako kwa muda mwingine wa miaka mitano. Yaani nyewe mmeamua kwamba fulani angelituongoza, mlishamuona kwamba atakuwa hivi, na mmempigia kampeni, mmeshindanisha, watu wamekubali, wamempigia kura, wakamchagua. Alafu mtu anakuja kutangaza mtu ambaye hakushinda. Huyu ni mwizi sawa na mwizi mwingine. Anatakiwa afikishwe kwenye vyombo vya dola, afikishwe mahakamani na ajieleze kwa nini amefanya uhalifu. Katili huo. Okay, sawa. Bwana Mheshimiwa Mashinji, kikawaida nyinyi viongozi wa ngazi ya juu, nyinyi mnashiriki vipi labda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa? Kama nilivyoeleza awali, tunahakikisha kwamba miongozo na taratibu zote ziko sawa, moja. Pili, tunatoa mafunzo kwa wagombea na mawakala, tunatoa kwanza mafunzo kwa wafundishaji, na tatu,
tunasimamia, tunakuwa waangalizi wa ule uchaguzi, kwa sababu sauti zinatofautiana kwa katika nchi. Sauti yangu ni tofauti na sauti ya mdogo wangu hapa Ashura. Kwa hiyo tunaposema kukemea kitu, kwanza ile sauti inasikika, siwezi nikaondoka tu kusema kitu ambacho kwanza sijajiridhisha. Kwa hiyo lazima nijiridhishe kwamba hiki kitu kimetokea kweli na hiki kitu kiko nje ya kanuni na taratibu, ndo ninakwenda kusema. Tofauti na mwenzangu hapa alivyokuwa anasema kwamba tunaweza tukawa tunaongelea hisia. Mimi sitaki kuongelea hisia. Natakiwa kuongelea uhalisia, kulinganisha kilichotokea na kanuni zetu na sheria zinahitaji nini. Asante sana. Na kingine nilikuwa nataka nijue, mlikuwa mna mpango wa kuandaa rasimu ya Tume Huru ya Uchaguzi na mlikuwa mnataka ijadiliwe kabla 2020. Labda mlikuwa mmelenga sehemu gani sana kwenye kwenye hili swala? Kama tu ulivyotaja neno tume huru, inatakiwa iwe huru. Yaani siwezi mimi na unaangaliaga ngumi yani siwezi nikakubaliana kwamba twende tukacheze masungwi afu mimi ndo naenda kuchagua refa atakayetuamlia, unaona? Alafu wakati tunaingia ulingoni mimi ndo nakuja na mabouncer ambao kama itatokea la kutokea wao ndo watuweke sawa. Afu tukifika ulingoni kabla hatujaanza hata yale masungwi, mabausa wananishikilia mimi mkono mmoja na mguu mmoja. Alafu wanasema sasa tuanze kupigana. Sasa sisi tunataka tume huru ichaguliwe, iteuliwe na chombo huru na wawe huru. Katiba iwape uhuru wasifungamane na taasisi yoyote. Wawe na ofisi zao, watumie vifaa vyao na wafanye shughuli zao bila kuingiliwa. Tunajua wanaweza wakaingiliwa, tuna mfano sasa hivi kila mtu akiwa nje, tunajua kwa mfano bunge ni huru, watu wanahisia bunge linaingiliwa, tunajua mahakama ziko huru, lakini watu wanahisia kwamba mahakama zinaingiliwa. Kwa hiyo unaweza ukawaingilia, lakini hebu kwanza tuanze hatua ya kwanza, tuwachague basi kwa uhuru, ili wakiingiliwa, ili wote tuweze kuona kwamba sasa hao wanaingiliwa. Lakini tuanze kwanza kwa hatua ya awali, kwa sababu kila kitu unapofanya mabadiliko lazima yawe na hatua zake. Uwezo ukabadilisha tu kitu kwa ghafla na kikatokea. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja. Pili, uendeshaji wa shughuli za tume ya uchaguzi, kama watakuwa wao ni huru na wanapanga na ofisi zao huko, manake shughuli zao zote zitafanyika kwa taratibu ambazo haziingiliwi na muhimili wa serikali. Okay, sawa. Twende, cha mwisho mimi nilikuwa nataka nikuulize kwamba unaweza ukakuta uchaguzi huu umefanyika labda Tabata jijini Dar es Salaam na chama pinzani kikashinda na nyinyi mkachukulia kawaida, mwezi kupinga wala kuongea chochote, lakini huo uchaguzi ukifanyika Arusha chama pinzani kikiwa kimeshinda, nyinyi mnakuwa wagumu sana kuelewa hilo swala. Inatokana nini? Kwa sababu ukanda huu tunaona kabisa huku wamegomea sana chaguzi au wamegomea sana matokeo, lakini huku hawakugomea sana. Inatokana nini? Asante sana. Nitakupa mfano kwa sababu Kiss FM hii Sahara Media wako Ilemela. Kote sasa makao makuu. Mbunge wa Ilemela ni anatoka na Chama cha Mapinduzi. Tumepinga. Hatujapinga. Ukiangalia wabunge mbalimbali, mbunge wa Songea mjini anatoka na Chama cha Mapinduzi. Tumepinga. Lakini kuna sehemu zingine mmepinga. Yaani anachomaanisha kwamba kuna baadhi ya sehemu zingine mnapinga. Kuna sehemu zingine mnapinga. Nini mnapima? Ndio ile matokeo hicho nilichokuwa nasema kwamba sisi huku juu tunafuatilia hatua kwa hatua, tuna vijana wetu wako kwenye ground wanatoa taarifa ya kila tukio na kila tendo linalotokea. Sehemu zenye ukakasi tunazikataa. Sehemu ambazo hazina ukakasi zinapita, zinakwenda kama kama kawaida, kama wananchi walivyochagua, kama utashi wa wananchi walivyochagua. Unaona? Hata CCM wao wenyewe kuna sehemu wamekuwa kitupinga. Wamefungua kesi mbalimbali mbali, ukienda Momba walifungua kesi tukawashinda mahakamani, kwa sababu Chadema tuko clean, hatufanyi uhuni uhuni. Sisi tukienda kwenye uchaguzi kama ni watu wanajipanga kwenye mstari, wanajipanga kwenye mstari, wanapiga kura, wanasimamia kura, zinahesabiwa, zinatangazwa. Lakini wenzetu utakuta wengine wanabeba mabomu, wanakimbiana. Wapinzani wetu, wapinzani wetu ni Chama cha Mapinduzi, ndio tunaopingana nao. Utakuta wanabeba maboksi vituoni, wanakimbia nayo nje, wanayarudisha tena vituoni. Lakini sisi hatujafanya vurugu. Tunajua tu kabisa kwamba mwisho wa siku
wananchi watajua ni nani anayesimamia ajenda zao na hoja zao. Sawa, naona muda unakimbia na umeondoka kweli kweli, lakini hadi yote ilikuwa uchaguzi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo haviko katika uchaguzi vinawahusu Chadema kama Chadema. Ikiwezekana sasa hivi kwenye mitandao unajua kuna fukutu linaendelea hivi kuelekea uchaguzi ule mkuu 2020. Oh, Lissu na mheshimiwa Freeman Mbowe huko, watu kama Rewani, na natamani baadaye tukitoka kwenye habari za biashara uligusie hilo vipi. Sasa hivi nataka kuna baadhi ya taarifa hizo inaonekana kwenye mitandao na watu wakijadili kwamba kama kuna namna fulani hivi watu waelewani kwa chama cha Chadema. Au ndio maana tukasikia kwamba hatakujiuzuru na wanaweza kujiuzuru. Tutarudi huko baadaye. Ndio maana kasema baadaye pale. Atajiuzuru. Kwamba kuna taarifa zikawa zimetoka hivyo. Yaani si hivyo. Ndio maana nikasema ni kitu cha ukweli. Sasa tuko na katibu hapa. Anaweza kutuambia bwana hili fukuto si kweli ama ni kweli. Kwamba kuna kama sintofahamu kati ya kiongozi wa Chadema. Na ile tunaweza tukarijibu tu ni fupi sana. Tukarijibu kwa sasa. Sawa, basi tukienda tukirudi tutarijibu hilo. Hebu tusalie katika huu uchaguzi. Kwa namna ambavyo umejibu hapo kuhusiana swala zima la baada maeneo kama kupingwa hivi, inaashiria kwamba labda kutokana na chama ambao mko nao. Nini katika uchaguzi mnaamini katika nini? Naamini katika wanachama ambao mko nao ndio kuwatumia zaidi ama si hao tu, hata wengineo mnaweza kuwatumia. Naamini wapi? Kwenye chaguzi wananchi lazima waelewe. Okay. Tunapoenda kwenye uchaguzi hatuendi kwamba kwa sababu mimi ni mwanachama wa chama fulani lazima nichague chama changu. Hapana. Hiyo itakuwa ni kukosea na kutoutendea haki uchaguzi. Kila uchaguzi una tafsiri yake. Uchaguzi wa mwaka kesho 2020 ni uchaguzi wa kisera na kimkakati kama taifa kuelekea kwenye maendeleo endelevu, ustawi, usalama na uchumi wa soko. Sasa unapoangalia uchaguzi kama huo wa mwaka kesho, huchagui mtu tu kwa sababu ni wa chama changu. Unaangalia katika mazingira haya ya sasa hivi tunahitaji nini. Of course kwa mwaka kesho definitely hamna ujanja, tunahitaji tu Chadema, hiyo haina shortcut. Lakini kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, najua inaweza ikawa inakuuma sana kwa mazingira tulionayo, ila hiyo tuiache huko. Lakini kwa uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi wa mahusiano na ujirani mwema. Okay. Kwa ni uchaguzi ambao hatuhitaji kutoreana macho sana. Okay, na mimi mtu akija kuniambia kwamba eti tumewashinda, nitamshangaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi wa ujirani mwema, ni uchaguzi wa watu wanaoishi mtaa mmoja, wanaojuana, na wengine huwa wanafuatana mpaka nyumbani, wanawaambia bwana wewe sasa safari, hebu gombea utuongoze mtaa wetu. Uchafu umezidi, vibaka wanatusumbua. Saa. Nini? Kwa huu sio uchaguzi wa kwenda kuonyeshana msuri kwamba mimi nimeshinda au sijashinda. Uchaguzi wa kuonyeshana msuri upo mwaka kesho, tarehe 25 Oktoba.